surprise my grandmother, and with my cousin, she's the one behind the camera. Hello. And of course, we are going with matatu. It will take us, I think, like 1 hour or so, 1.5 hours. I'm so happy. Hi. I just came from shop. We bought a fish for her in that shop, that butchery there. Tilapia. So we are going to take Bob's. It's called Bob's. Tunagozea matatu bado atuzaomoka ya. Okay. Ya kukua na gari. But tunaweza kuwa nayo ngeni huku. It's easier with matatu. Na hakuna Uber. Huku kuna Uber? Ziko lakini sasa pande ya I'm not sure. Take my outfit. Can you go back so that they can show? Show them my outfit. I saw you on YouTube, Penina, with this dress. You said it, naenda kutembelea shoshos, you'll be happy. Yes. Okay, in this dress. I can imagine. Hiyo ni kuku. Kuku ya kienyeji shosho ananipikia. Kodi. Sasa. Jambo. Kuma na nyama na ugali. Shosho amepika kuku. Na umekuja na ndugu. Na mimi nimepika samaki. Ndio. Ah, na anti bado amepika sima, wasia. Mama. Kuna ke? Najua. Iyo. Najua sana. Haha. No, no es soso. Ne, odere tani kiozi tago kairi tu gasoso. Soso gai piado. Rabi moi. Mubariki o mar, mubariki o sana. Sana. No, sana noremo zaka. Mubariki sana. Ni mrembo? Mubariki sana. Sana. Tuko wapi huko? Huko wote kwa wote? Okay, kerea. Kenya. Kanita, ose kanita. Kanita hii? Kana geta iboka. Geta iboka? Ah, okay. Eni. Na woku kwe na heho mono. Iko bariti sana. Ndiyo unaona shosho ameva. Inaitwa aje? Kitambaa, scarf.
Na mimi pia niko na scarf.